Okay, ni Moses Junior na we are on live on stage. Sasa Mmust hapa tunawaletea vitu kawaida zenye mmekuwa mkingoja. Kawaida yetu. Sa yo ni maji ya jaje. Yeah, po po. Sasa si ujitambulishe kidogo hadi kaa tunakujua. Naitwa Kongowea. Aha. Yeah. Na ambishini nini una undertake hapa Mmust? Mimi nafanya muziki hapa tu. Muziki. Nasoma lakini pia kama saidia hasa nafanya muziki. Unapita na course gani hivyo? Napita na course ya media tu. Media and mass communication. Yeah. Sasa unaweza tuambia idol wako kwa muziki? Yaani yule mwanamuziki unakufianga tu. Chibudenga Simba mnyama. Simba? Naam. Sasa unaweza tuchapia covers kake ka ngoma moja vile? Yeah. Kituka hiyo sasa.